anaongoza jeshi la mabingwa sasa ni wakienda kupewa tuzo yao. Kumbuka mechi iliweza kutamatika goli moja kwa moja, lakini Gor Mahia ikashinda kwa penalti 4-2, penalti ya mwisho ikifungwa naye Lyson Muyonga. Kongole Gor Mahia na pia kila laheri kwa msimu ujao. Sasa pia anaongoza kundi la pili ni Benson Ochieng Omala akiandamana na wenzake ikiwemo goalkeeper siku ya leo Caleb Otieno kwa kazi kubwa wameweza kufanya. Na pia benchi la ufundi ikiongozwa naye Jonathan McKinstry, kazi kubwa na kongole ikiwa ameandamana na meneja wa timu Victor Nyaoro. Mwisho basi atakuwa ni nahodha wa timu hii Geoffrey Ochieng almaarufu kama Simiti, naye atatuzwa na kupewa ngao hiyo ya jamii, manake ndio mabingwa kabisa mwaka 2023. Kituzwa tabasamu sana nahodha wa timu Geoffrey Ochieng Simiti akiwa na furaha tele akingoja kunyanyua ngao ya jamii. Na sasa atakuwa na kabidhiwa kombe ama ngao ya hisani ni nahodha wa timu ya Gor Mahia Geoffrey Ochieng, ikiwa anatuzwa na rais wa shirikisho la soka nchini. Oya, we, oya, toka hapo. Tunaomba muwe na subra, manake baada ya hapa wachezaji watakuja kwenyu na mtaweza kusherekea nao, lakini wachezaji tunaomba muweze kupiga picha rasmi, picha ya kumbukumbu. Huyo kwenye furaha sana ni mwenyekiti na sasa zamu ya waziri. Asante sana waziri. Na wachezaji tunaomba mpige picha katika ile bango rasmi, players request you for the officials. Ay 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 ay, hola me peña aje bana. Yeah.